everyone in the world. Mungu anatumai nilete wokovu duniani. That everyone may see light out of me. Na niposa kila mtu aone mwanga kupitia mie. But nothing is seen out of me. Lakini hakuna chochote kinaonekana ndani yangu. And the Bible says. Na Biblia inatuambia. Bwana asifiwe sana. Amen. We are supposed. Ya kwamba tunafaa. Togo hivi ya kaishi ona shere ndo. Kuangusha mingu yote ya dunia hii. That the glory of God may be revealed. Na niposa tukufu wa Mungu funuliwe. But where is that? Lakini hiyo iko wapi? That means. Hiyo ni kumaanisha. Walking with God is there to us. Kutembea kwa Mungu hayuko karibu nasi. Bwana asifiwe sana. Amen. Those who walked with God. Wale ambao wanaandamana na Mungu. Miracles are sure. Miujiza iko pamoja nao. Hallelujah. Amen. Those who have the presence of the Lord. Wale ambao wako pamoja na Mungu. Miracles are certain to them. Miujiza iko pamoja nao. Maana Biblia inasema, Biblia yugaga yake. Kwa maana Biblia inasema. Shiama na moriro. Miujiza na Shiama na moriro. Miujiza nayo. Ile twara na gana ile mete keti. Itandamana na wale wote ambao wanaamini. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. So maandiko inasema. Maandiko marauga. Tuendelee ili tushie. Ya kwamba tunaongojewa tujifungue. Ndio nikiushara. Lakini wajifungua nini? Kanisani mwako. Katika kanisani mwako. Hali orako. Mahali ambapo unasoma. Ni wewe etereyo. Wewe unaongojwa ule wenari mimba ambayo uko nayo. Biblia inaiga atiriri. Biblia inatuambia amuona menda ruo ya kwamba hata wengine wako na utungu. Tukiongea na inyo, tukiongea na wengine uigua ruo ya mwena ruo, utasikia utungu ambayo watu wako nayo. Lakini wakati wa kudeliver ikifika, no idara yako iko rara kinya. God cannot see anything. Mungu haoni chochote. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Nawaombea neema katika jina la Yesu. Amen. Ya kwamba tukitoka kwenye kongamano hii. Amen. The presence of God will be certain in our lives. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. And walking with God. Na kuandamana na Mungu. Will be our mandate. Itakuwa ni jukumu letu. Hallelujah. Amen. We shall seek this. Tutatafuta hii. For the glory of God to come upon the church. Kwa utukufu wa Mungu kuja kanisani. Let me tell you. Wacha nikuambie. Pata kanisa tunafungua saa 4. Na hiyo tiko dhambi. Na saa hizo si kuoshwa. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ni kuhata. Saa hizo ni kufagia. Kana kwe kama udo mali ya maji. Ama kutenda mambo yale mengine. Na niwetere ili yoshiale. Na pia unaongoja uzae. Bwana asifiwe. Amen. Na we na kioneki kinene mno. Na pia uko na maono makubwa sana. Yako ya kanisa munene. Ya kuwa na kanisa kubwa. Bwana asifiwe. Amen. Ego kolerako. Itakuia wapi? Hallelujah. Amen. There is no prayers. Hakuna maombi. You have a dream. Uko na maono. Many people cry. Watu wengine maugaga. Watu wengine wanasema. Hoyaga. Ya kwamba tulikuwa tukiomba. Where is that prayer line? Hiyo maombi iko wapi sasa? Where is that prayer line? Hiyo maombi iko wapi? We normally say that prayer is the key. Tunasema ya kwamba maombi ndiyo funguo. But we don't pray. Lakini hatuombi. Bwana asifiwe. Amen. I like the book of Nehemiah. Napenda kitabu cha Nehemia. Nehemia 1 verse 11. Nehemia ni moja mstari wa 11. Biblia inasema namna gani? Biblia inasema ati. Biblia yugaga atiriri. Asisomi. Biblia yugaga atiriri. Biblia inasema hidiri ya Nehemia ale na ruo. Wakati ambapo Nehemia alikuwa na uchungu. Na niende atakushialira Ngai. Na alitaka kumzaia Mungu. Na hidiri ya rolile wira wa Ngai. Na baada ya kuangalia Biblia yagesharia Ngai. Alianza kwanza kumtafuta Mungu. So Biblia yugaga atirere. Kwa maana Biblia inatuambia, "Adi odhamakine." Baada ya kwenda katika ufalme, Elia odhamakine agodai. Aliambia mfalme na kusihi, "Mwadhani arogoshwe. Bwana Yesu atukuzwe." Bwana asifiwe sana. Amen. Akeiga kuria ilio na kunywa. Akajifunga kura na kunywa. Todendaga kushiara kendo hatari. Maana hakutaka kuzaa kitu hakuna. Akeoya Ngai wetekereka. Akaomba Mungu kukubarika. Adi agakireka. Ndiposa ende kumjengea Mungu. Yoya lelea hoile le. Ombi ambalo aliweza kuliomba. Nikorago na shugo idhato. Iko na maneno matatu. Adi ile akiraka hiyo. Alienda kamwambia Mungu haya. Give me success. Ya kwamba nipe kufaulu. Hallelujah. Amen. May God give you success. Mungu akupe kufaulu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. May God give you success. Mungu akupe kufaulu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. And the prayer of Nehemiah. Na ombi la Nehemiah. Niliathikire kile. Ilikubarika. Because he was not selfish. Kwa sababu hakuwa na uchoyo. Aho
kuringana na ruo rwa Ngai, omba kuringana na uchungu wa Mungu, na rudhiko rwa Ngai rwa rwagwete, na ukuta wa Mungu ambao ulikuwa umeanguka. Wadhani ya rogo sho. Amen. May God give you, Mungu akupe success, ufanisi, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Even if we are praying for our problems, hata wakati ambapo tunaombea shida zetu, but let us focus on the success, lakini wacha kwanza tutazamie kushindi, of our spiritual life, katika maisha yetu ya kiroho. Because what I know, kwa sababu kile ambacho ninajua, everything that happens physically, jambo lolote ambalo linatendeka kwa kuona, it must be represented in the spiritual world, lazima kwanza idhihirishwe katika nchi ya kiroho. Hallelujah. Amen. Nigala maundu mekike physically, iposa mambo ya tendeke tu yaone, no kinya maumeende ya kiroho, lazima kwanza ya toke mbingu ya kiroho, nigala toke tomone ohuo, iposa tukuje kiyatazame. Bwana asifiwe sana. Amen. And so Nehemiah said, na kwa hivyo Nehemiah akasema, give me success, nipe ufanisi. And if Nehemiah succeeded, na ikiwa Nehemiah alifaulu, sisi hatuwezi faulu. Bwana asifiwe sana. Amen. Sisi hatuwezi faulu. Mwadhani ya rogosho. Bwana Yesu atukuzwe. May you walk in an open road. Na hebu utembee katika mbingu iliyofunguka. Ah, igoro liroko higo. Mbingu ikufungukie. Thine your wallet wa Yesu. Katika jina la Yesu. May you not struggle. Hebu usikue na ugumu. May you not struggle. Usikue na ugumu. Other things are automatic. Mambo mengine yanajileta. Ni kama vile gari tulivyo nayo. Amen. Ta gari ile tukoragwa nayo ni kama jinsi gari tulivyo nayo, ndio ishaje gia gia, inajibadilisha yenyewe gia. When we walk with God, wakati ambapo tunaandamana na Mungu, alera Israeli atiri, anaambia wana wa Israeli ya kwamba Israeli, ya kwamba Israeli, tigali kuteta, wacheni mateta, ukiuga kagio ibadena, ukisema ya kwamba sijui shida zenu, ate mukiriraga na pia mkilia, ukiuga ati ndiona ihoto cha juri ya shimi, kiona ya kwamba sioni jinsi ambavyo mmekandamizwa. Ndiye Ngai yule awombire thi na igoro. Ndiye Mungu ambaye niliumba mbingu na nchi. Na gutire kindu itarona. Na kuna jambo lolote ambalo siliona. Ukisoma katika Esther 4 mstari wa 6. Wazo maifu kuinelea Esther inya idada tu. Esther alijua, Esther nioe tio hodho gothi kwa mothamaki. Esther alijua si urahisi kwenda kwa mfalme. Wadhani ya rogosho. Amen. Madwe yote mekire maundu matari mahutho maitho ine maana. Watu wae wawote wakutenda mambo ambayo yalikuwa rahisi kwa macho ya karudhiko andiraga na mothamaki. Wakati ambapo alikuwa kijenga ukuta alikuwa na deal na mfalme. No todoane na Ngai da struggle ile. Lakini kwa sababu haku, alikuwa na Mungu hakuweza kuwa na ugumu. Esther. Esther nae. Mwadhani ya rogosho. Amen. Mwadhani ya rogosho. Amen. Biblia yugaga atiriri. Biblia inatuambia. Nireta nireri. Wakati ambapo aliitana. Au gire ndeithia ikohoya. Alisema ya kwamba nisaidieni kuomba. Nigetha hikukiru. Na niposa niweze kufungukiwa. Kethie kwe mothamaki. Nikienda kwa mfalme. Mwadhani ya rogosho. Amen. Kethie kwe mothamaki. Nikienda kwa mfalme. Niende na success. Niende nikiona ufanisi. Nia higuri higo, higuru kanana higuri. Alifunguliwa bingu ama haikumfungukia. Mungu akufungulie bingu kama Esta. Mahoya balea mura hoya guko Ngai aroto maigururi muhiku. Maombi ambayo mnaomba hapa. Ndio waletu walea Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio waletu walea Yesu. Katika jina la Yesu. Biblia yugaga atiri. Biblia inatuambia. Da struggle ile. Ya kwamba hakuweza kuwa na ugumu. Kukinya hemothamaki. Kufika kwa mfalme. Kile aliyothendaga. Chochote ambacho alihitaji. Ni akionire. Aliweza kukipata. Todo wale na kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu. Ni abete kusharia Ngai. Kwanza alitafuta uso wa Mungu. Ni ashari tio dio waka. Alitafuta uso wa Mungu. Ndio wale tulia Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana tu. Kwa sababu hatukuwa tukihubiri sana. Ndio wale tulia. Katika jina la Yesu. Usitoke mahala hapa kama mimba ambayo itafunguka. Kashajiro dieshia. Mimba zenu ziende zifunguke. Kanitha uro imada inaishoshia. Kanisa litoke katika mimba yenu. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Maudu manene maro imada inaishoshia. Mambo makubwa yatoke katika mimba zenu. Na atiri anuwa genga ya raho. Na kuna watu ingine ambaye Mungu anatumia. Tigerera ni washi haki. Wacha kuu uhakikishe umezaa kitu. Na kuna watu moiga kati. Na kuna watu ambao usema. Hata watu wasipoona hata nini bora tu nimefanya nikiweka nini umefanya
in secret. Tunaomba kwa siri. But God answers in public. Lakini Mungu anajibu kwa wazi. For he deserves his glory from us. Kwa sababu anahitaji utukufu kutoka kwetu. Hey, we must do things that are physical also. Tunafaa kufanya mambo ambayo yanaonekana pia. Ikoni kanitha leke tuwake munene. Ikiwa ni kanisa, wacha tujenge makanisa makubwa. Wadhani ya rogo shuo. Amen. Ikoni kuehuba leke tuwehubewe. Ikiwa ni kuvaa, wacha tuvae vizuri. Arogo shuo muwadhani. Amen. Kwa sababu tutaona kwa nini? Amen. Tukuonanaki. Je, tutaona aje? Yake kwa tigari toki nyoto walidi. Ikiwa ni gari ni lazima uendeshe. No, tuire na manama ate nilato walidi yako na tutirona. Je, waeza kusema ya kwamba unaendesha yako na tuioni. Ya roto mairo otoshi ya nyushio nekani. Afanye ndoto zenu zionekani. Ya shio othe shie hidoini. Zozote ambazo zimo fichoni. Toki umago uko shio nekani. Tukitoka mahala hapa zionekani. Kire ikia. Nikitamatisha. Wa mama wote wa Laikipia Diocese wanaomba waje hapa kwa hii gari iko hapa viongozi wao sasa hiyo iko hiyo gari iko ndio hore gari gari hiyo akaya wadani arogosho sasa wa mama wote wa Laikipia simsimame kuma mwaro mama todo ni ndakire hoda ugaga yarora thi makiugo yake abariki neno lake na gaya murathime inyuothe kuabariki nyinyi nyote na tukiuma goko tudhito shia na tukitoka mahala hapa twende tufuku deni wali twali ya Yesu katika jina la Yesu. God bless you. Kuabariki. Mazao ambayo inaonekana. Kale.